Kumbe watao watakaoishi kwa imani, maana kwa lugha nyingine wenye haki ndio watakaofanikiwa. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wenye haki wangu watafanikiwa. Kweli. Imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Imani ni mkono. Kwa unaposema wenye haki wangu wataishi kwa imani, unaweza usielewe vizuri. Kama ni kuandika, andike wenye haki wangu wataishi kwa kufanikiwa. Wenye haki wangu wataishi kufanikiwa. Mtumishi, mbona unabadilisha maandiko? Sibadilishi. Imani maana yake nini? Maeneo mengine imani tunaweza tukasema ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Yesu anasemaje? Anasema Yerusalemu, Nazareti sikufanya miujiza mingi kwa sababu ya nini? Ya kutokuamini kwa. Kwa walishindwa kupokea vitu vya kimungu kwa sababu ya kutoamini kwa. Na matelele. Kweli hapo mchungaji alipozungumza ni kweli. Anaposema wenye haki wangu wataishi, maana yake kwa mafanikio. Ni kweli mtumishi anavyogeuza au maandiko. Ni kweli ndio. Kwa nini Mungu anasema katika ile Waebrania 11 mstari wa 6 tena? Anasemaje? Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wapi kwa nini anasema haiwezekani kumpendeza Mungu? Maana yake pasipo imani watu hawatapokea vitu vya kimungu kwa sababu Mungu amejifunga kwenye kanuni. Yaani ili akupe lazima uamini. Kwa watu ambao watakuwa hawamwamini Mungu manake hawatapokea vitu vya kimungu. Kama hawatapokea vitu vya kimungu, kitu gani ambacho kitatokea? Kitu gani ambacho kitatokea? Unaenda Isaya 40 ngapi anasema Isaya, andika Isaya. Isaya anazungumza vizuri hapa. Isaya anazungumza vizuri hapa. Isaya 43 mstari wa 21. Isaya 43 mstari wa 21. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nimekuambia, manake mtu asiye na imani atakosa kupata vitu vya kimungu. Anapokosa kupata vitu vya kimungu, kitu gani kinatokea? Kwenye Isaya 43 mstari wa 21 anasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili watangaze sifa zangu. O Mungu, kumbe kuna watu aliojiumbia ili watangaze sifa zake. Watu wale niliojiumbia nafsi. Sasa nafsi unaenda kule kwenye nilikokuambia. Nilikokupiku. Maana yake hawa ni watu ambao nafsi zao zimehuishwa kwa elimu ya kimungu. Kwa hiyo nafsi zao zinatazama neno. Nafsi zao zinatazama neno. Kwa kila wakati zitaona ushindi. Kwa mtu yoyote ambaye anaishi kwa imani ata. Ukimuona utaiona sura ya kimungu. Ukiona utaiona sura ya kimungu. Manake nabu sema sura ya kimungu, manake utaona mafanikio. Utaona utisho, utaona ulinzi, utaona utukufu kwake. Bwana Yesu wasifiwe. Bwana Yesu wasifiwe. Bwana Yesu wasifiwe. Bwana Yesu wasifiwe. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Nao wakisita sita, roho yangu haina furaha. Kama roho ya Mungu haina furaha na mtu anaye sita sita, manake on the spot, pale pale unapoiruhusu hofu, pale pale Mungu anaondoka. Narudia point hiyo ya hofu tulio yani, manake pale pale unapoiruhusu hofu, pale pale manake wewe unaondoka kwa Mungu. Mungu anabaki pale pale. Pale pale unapoiruhusu hofu, wewe unajitoa kwa Mungu. Mungu anabaki pale. Ndio maana nasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Maana yake wenye haki wa Mungu watafanikiwa. Watafanikiwa ni maana yake watakuwa mbali na hofu. Kwa shetani anatumia mlango wa hofu kukutoa kwa Mungu. Andika tena chini. Hofu inaita. Hofu inaita. Hofu inaita. Inakutoa kwa Mungu, inakuleta kwa shetani. Hofu inaita. Inakutoa kwa Mungu, inakuleta kwa shetani. Kweli ndio. Mithali 10:25. 10:24. Soma hapo pesi Mithali 10:24. 24. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomrudia, na mwenye haki watapewa matakwa yao. Kumbe wenye haki watapewa matakwa yao.
Ila anayeogopa asiye na haki, kile akiogopacho asiye na haki ndicho kitakachomjiria. Umeelewa vizuri hapo? Ntarudi kwenye story ya wale wadada. Kile akiogopacho ndicho kinachomjia mtu. Kile akiogopacho ndicho kinachomjia mtu. Maana yake shetani, hii ni silaha ambayo shetani huwa anaitumia. Anaweza kaleta hata jambo baya kwenye maisha yako, likawa linaanza kwa ubaya. Maana yake kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mfano. Kwa mfano. Labda ni uko kwenye ndoa. Ghafla unaanza kuona dalili ni kama vile za kuachana. Ukikaa kuziangalia dalili za kuachana, lazima muachane. Akiogopacho asiye haki ndicho kimjiacho. Unaanza kuona ni kama vile vitu fulani vinaenda vibaya. Ukikaa kwenye kuangalia ubaya tu, kwa sababu ukikaa kwenye kuangalia ubaya tu, kama hautafanikiwa kugeuzwa kwenye kuangalia uzuri, lazima ubaya ukutokee. Akiogopacho asiye haki ndicho kimjiacho. Kumbuka, shetani ni mwongo. Watu wote anataka atuoneshe mabaya tu. Watu wote anataka tuondoke kwenye kioo. Kioo chetu kinasema hivi. Kioo chetu, neno la Mungu kama kioo. Michael hatumtambui nje ya kioo. Kioo kama neno. Kioo kama neno kinasema hivi. Warumi 4 la pesa, no sio Warumi, wa Filipi 4:13. Anasema nina yaweza mambo yote katika yeye. Hicho ndio kioo. Hilo ndio neno. Linasema nina yaweza mambo yote katika yeye. Sasa, akiogopacho mtu ndicho kimtokea. Maana kile ambacho unakiogopa, ndicho ambacho kinakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.